mwana ni guya ngei galu mwana ngona maisha me nie akangu ngai emomo mono maisha mayo mie ndio guya yo tio nenga wa mbesa siasa na nike ndoma ne maisha ni momie ndio nie muthuko mianga ile inene ndosa miongo etano akangu enaku miongo 5 Vivid. Nando oludi lwe. Nandembo. Nando. Oma neba usi yaza ni maitambu wao thuko mnyangai. We, tusuti tuake mbibidi ya yake. Ni mwoni ya ndi. Oneka wa mwoni ya. Ay, ne kuomi ya. Kwa mbo, yu ya kwa. Mm. Nelana. Mm. Paita adetu nandi ya yo. Ye. Na baku wa kamende. Kwa kamende. Kwa kamende. Baku wa angalalia. Ye. Oh, na yu. Mthuko mnyangai tuyo. Ye. Lainene wale. Ye. Nza. Asenza. Azenza. Aje na azenza ayo gongo kwikoga. Na saisu. Eh. Wena ngo yeye boye. Agwita chao. Neta ra service self. Eh service self. Eh senior. Eh. Yekwa data. Top to them bar. Ola nduma ngalo kwita no. Nena kiwa mana. No ndo ayi atu ilo na kire sembe. Yekwa na mani. Na you. Wa ndo no mbia ana kunedono kungi kuna azimire ngato. Musivi, saisu, mutoko miangai, uma na kwenza, saisu, ambi dokuwa, kashopping bag, natika laka aslingi yukumi, natika laka mbao, kalake ndana, kakunia, kakunila, kalake kunia, saisu, ambu ya kasi ya mele, kaya kekia, akasioka inge, akaya kekia, nesio mwona umerebu, Anaelewa mkula zenu kavi, kandi mwana ze mbuko koteni agwe, ayia kama kainduka nini. Akangu tabia. Kuna na yavo kumima ngai. Aye, ti kuna nenza. Na kwa jina kutabe njia huko. Nenza. Eloko na ndo naenda ndoga na na yavo kumima ngai. Nenza. Ni na na yola kini ngai yandeke lakini nenza. Eko na. Tule kwa yola kini. Eko na.